welcome to our YouTube channel. Guys, leo tumeenda uko Karen. Kuna client ametuita guys. So, tumeenda kuangalia system yake ya fire hydrant. Ina leak. Maji inamwagika kumwagika guys. So, ametuita tuende tu inspect tuone shida nini. So guys, angalia na kupeleka uone hiyo fire hydrant. Hii inatumika in case of fire, inakonektiwa na pipe, inatumika maji hapo na hapo. So guys, see, this is the fire hydrant I am talking about. You see, the fire hydrant is faulty. You see guys, you see, so hii maji huwezi zimisha. Ona mpaka cameraman wangu anakunywa maji. So guys, unaona hata ni nimeoga leo guys. The hydrant is faulty. So hata siwezi rekebisha hiyo, lazima uje na mpya dismantle the system, toe tuweke mpya. So guys, ndio huwa nawaeleza, please check your items, fire items, pite rekebishe ikuwe sawa. Sasa si unaona hii ni mbaya guys. Huyu amekaa bila kufanya maintenance, amekoja mpaka hydrant imeharibika ndio anatuita. So lazima tutamcharge ya kuweka mpya na leba. So guys, tuite turekebishe appliances zako, fire cover tutengeneze. Subscribe guys, ingia hapo, finya kengele ukuwa unapata update. Subscribe, finya hiyo subscribe, tu promote bwana, promote our channel, tuingie kazi. Thank you, bye.